Hivyo basi, kabla sijaendelea mbele zaidi, naomba nitoe maelekezo ya kujiweka sawa kwa wakina baba na wakina mama. Huduma hii kwa jiografia ya hapa uwanjani itapatikana hapa floor ya chini hapa. Ukifika floor ya chini hapa kuna wanakamati ambao wamevaa beji kama hii. Wamevaa beji, unaweza kuwauliza wapi naweza nikajiweka sawa ili niweze kuendelea vizuri na kongamano hili. Hivyo basi, kabla sijaenda mbali zaidi, naomba nichukue fursa hii kumkaribisha MC kiongozi wa kongamano hili. MC Rachel, pote ulipo, naomba ujiongee ufike hapa jukwani. Karibu sana MC. Asante sana MC Manyerere, MC Mwalimu, waheshimiwa wageni walikwa, mabibi na mabwana, waheshimiwa